Nifanyaje? Na shida ni ile nini kwa? Mechizi ni ni wewe. Kwani utaendelea kwa hiyo mpaka shule? Mimi huyu nafanya. Hebu songa huko tuonge. Nini mbaya? Nataka ni mumu man. Bwana ni endeleeni kuwa maskini, time mimi naenda kuomo kuomoka. Imagine asubuhi Yesu wa tongareni. Kuna mtu amenipigia simu wa kungoma. Hiyo mmoja amenipigia simu. Unaona nini? Amenipigia simu. Nataka security. Unamjua. Security. Sasa nyinyi bakini hapa ule wa misambo. Anitoka huko kungoma. Huko kungoma ule wa misambo ama ule wa mokoto. Sasa huu utafanya kazi gani? Ametaka bouncer. Venye mimi najulikana Kenya, wakasema wanataka mtu mfupi. Mnaona? Mwenye kichwa kubwa. What? Na hata miguu. Unaona size ya miguu? Ile yenye unaweza piga ponti as pilot take. Ule mtu anakuja kumsu. Ule mtu anakuja kumsulubisha kisu. Unaonaje mtu kama mimi tunaenda huko? Wewe unaonaje? Wewe unaonaje? Mjambi wanga msombe amchache.